manzee. Hebu angalia kama hivi vile kameiva. Hii ni mboka. Hii ni wasio wanapiga mboka hii manzee. So kwa hiyo yote niko na one of mfanyikazi hapa hivi manzee. Kizungu ananipiga. Sasa niko na rafiki yangu mmoja hapa anataka aje kuja aongee kidogo. Yes, karibu sana bro. Wewe ni mfanyikazi? Huyu wewe. Asa amani. Hey, hello. Yes. Yes, yes. Namna. Vizuri sana. Ah, boss alivyo. Uko sawa? Ah, mimi niko fiti. Okay. Alafu leo, wewe ni dai kwa I come here manze. Nimepata hapa kuna kahawa nyingi sana. Sasa anataka uniambie hii kahawa umepita aje ndio? Kwanza uniambie alafu sasa ndio tuende vitu zingine. Hii kahawa nimepita hapa mimi ndio nasimamia hii kahawa. Kazi yangu ni kulima tu kidogo. Unaona kama sasa ile kupalilia tu kidogo. Yeye hata kama serikali imetujanyasa lakini sasa hatuna wasiwasi bwana. Angaisa bwana tuone adresi ya watoto wapate unga bwana. Alafu leo. Yes. Alafu ule. Hii ni kaunti inaitangwa aje bro? Hii inaitwa Kiambu bwana 001. 001. Okay, sasa unajua sasa hii Kiambu ni kaunti moja ndio tunajua inakuwa naona si hata sugu. Ndio nata nasikia 2022 election kutoka president, governor, yani majina kubwa zote zinatokanga hapa hivi. So unaweza taka uniambie wewe unakuwa mwanasiasa? Mimi nakuwa mwanasiasa. Mmoja na liko ready na hata tunasimama pale na tunaongoja. Yes. Ah, nataka nikuulize unaweza mwambia aje mtu mwenye hapa pale hivyo ndani ya kiketi kama ni Ruto ama nani? Uyo governor huko alikotaka nani? Waitito. Yoro. Yes, Yoro. Wote ogemera hapa. Yoro, mimi naambia Yoro asikufe roho. Tuko lesi na yeye. Tuko pale. Tutabu Yoro saa asubuhi. Asikue na wasiwasi. Na tunaongoja huyo mheshimiwa mwenye anaitwa William Ruto. Waje akuje kwa ground. Kura ni tofauti na ground ni tofauti. Tutabu Yoro saa asubuhi na mapema. Asifikiri ati mzee Uhuru alivyonyamaza hivi. Ule sio ile ni simba. Amerara lakini tutabu Yoro. Alafu Oya nasikia mazungu kwa sawa mazungu. Kwa hivyo wewe ni mwanasiasa wa DC. Ili ni hatari bwana. Wewe sasa una support chama gani? Mimi saa hizi mimi yani yangu support mheshimiwa Uhuru Kenyatta amalize kazi yake. Mwisoe tutajua vile tutafanya pale. Sasa wewe unaona amefanya kazi nzuri ama kazi yake? Kazi Uhuru ameyorosa kazi. Mwenye ajui isipokuwa unajua Ruto ni mwanamke wa Uhuru. Unaona? Sasa bila ni mwanamke wa Uhuru, sasa badala yeye atulie, yeye anaruka juu, anaanza kuongeza hiyo bomba yeye ndio mwenye bomba. Okay. Sasa nimeshukuru sana kwa muda wako. Kwa kama unijui mimi nataka mamba. Ukienda pale YouTube manze. Hebu waambie watu wa subscribe. Hebu sema jina subscribe. Subscribe. Takudana mate.